Baba wetu katika jina la Kristo Yesu, tunakuja mbele zako kwa muda huu ambao Bwana tunapokwenda kumstiri mwenzetu Bwana aliyeumbwa kupitia kwa udongo na hapa mahali anapokwenda kuwekwa mtakatifu. Bwana mahali hapa ni mahali pako. Tunaomba tunanena wakati anapokwenda kusikwa na kuzikwa katika Baba kaburi hili, Mungu ukaonekane na ukaweze kutenda yaliyo makuu. Tunapoanza sasa, Mungu wa neema, Bwana onekana kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya neno lako ambapo linapokwenda kutukuja kwa sababu ya kwenda kuistiri mwenzetu. Bwana tumika mtumishi wako sasa. Asante kwa sababu unatenda. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kwa nini. Tutalisikia neno. Ndio tutakapokea. Mane Yesu asifiwe. Mane Yesu abakwe. Mane Yesu abakwe. Mungu ni mwema wakati wote. Wakati tunapokwenda kumstiri mwenzetu, tutakora soma Zaburi. Baka asome neno kutoka kwa Zaburi. Zaburi 53:26. Zaburi hiyo narongeta mesato inasema hivi: yego kuwa naiga mwili na moyo wangu umubiri no moyo ne yaweza kushindwa na babira abebigusiwa mbali Mungu ni nguvu ya moyo wangu lakini nyasaye ne chinguru cho moyo ne na fungu langu milele na ende na kubwata na kuwa ne wakala na kale. Tunaweza ona kwamba makori yameshindwa mwili na moyo na batoko ranga licha asetu ati ubwiru asa moyo no mubere lakini Mungu ni nguvu zake lakini nyasaye ne chinguru chaye ndiye anaenda kumlinda kwa hii nyumba yake kuanzia sasa ne roho chikomulinda bona ase mbere yeye kuchakira bono mpaka mwisho wa maisha yake oika omweli kwenda kiyaye kwa damu yake hasa manyinga Kristo. Baba kwa jina la Yesu naachilia neno la nguvu katika baba hii nyumba yake kuanzia sasa mpaka wakati utakaorudi. Ninaweka ulinzi. Ninaweka ulinzi. Haijalishi mwili, haijalishi moyo. Ninajua wewe ni Mungu kuanzia sasa na hata milele. Ee kwa damu ya Yesu Kristo na mtakatifu. Sawa sasa. Singoja wangu batatu batatu. Abantu badera. Batatu onza. Engoli balance ya ngoli ya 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 balance ya ngoli ya
Ini,